Our Deputy President, our CS, King Biniwetu, Mheshimiwa Tumporo Abori, Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu tuko na mtoto wetu ambaye mmeweka karibu, mwenye ambaye alifanya mimi nitoroke hii serikali. Kwa sababu tuko karibu kurundi kwako, kwa sababu ukisaa tupea nguvu kupitia kwa medheka lentore tu anasikilia mtoto mnyonge kama huyu, nitakuwa huko nikifanya nini? Mimi niko huko kwa sababu ya kupinga serikali wakati iko na makosa. Serikali ikifanya vizuri tunaisifu. Sasa kama mmesema Meru no peo, na Deputy President akasimama akasema Meru iko na viongozi, mimi niko huko nikifanya nini? Mimi kazi yangu ni kuwakosoa. Saa ingine Mporo wa Bori aliambia mzee, aliniambia mimi natembea usiku, hao wote wanajua. Akasema huyu mtu si mlemavu anatembea usiku, kila mtu hata fadha akikuja anashikashika mguu. Sasa nikaenda kwa huyu mzee, hiyo kastore tu ndio nilikuwa nataka kupeana. Huyu mzee akaita Mporo wa Bori akamwambia huyu ni nyanya yako, wacha kumharibia atembee usiku. Baka leo sasa juu nasifu serikali. Na ile maswali yako yote siku, wengi wanajua mimi ndio upinga Mporo huku. Lakini siku hizi tumesema tutakuwa hivi kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie medheka kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie Ndoedhingia kwa sababu tuko pamoja. Nataka kusema hivi. Wengi walisikia pale pasta wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor ako na shinda ya kuombea, apate shinda ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi na ninaongea, hata Mkombozi naongea moya, watu wananisikiza. Pastor yule ana familia, ataniombea mimi nifanyike nini kwa Mungu? Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli yangu, Excellency, tutasimama na wewe. Na mimi ile nakuomba, wale watu wote wa Azimio, mefika nilimpea barua, nilimwandikia message, sai ringtone ya simu yangu inalia wimbo ya Mefika. Iyawailia miaka yote, makesi yote ile nilikuwa naye na Mefika, nilienda kotini, si nilitoa. Hakuniambia nitoe, Mheshimiwa Mporo wa Bori, semeji ndiye aliniambia, na nikaenda kotini nikaitoa na nikaweka wimbo ambaye inalia Mefika Lentori. Asante. Ile kitu naomba ya walemavu sasa, hiyo ndio naongea. Ile kitu nakuomba kwa Azimio, sisi wengi tumeumia, tunaumia na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Mefika yuko hapo, atuite, akuitia watu wa Azimio, tukuambie kwa nini Mount Kenya hatuko pamoja. Wewe unavaa ukiongea, unafuata wilo cha zimekuzingira. Ukiongea kila mtu anasimama kama Kibaki. Asanteni, Mungu awabariki. Asante na sana. Mimi na Mporo tuko pamoja, lakini mama Kawira no. Asante sana. Wana your excellency watakuja tu.